mbili, zote mbili, afu ni vitu ambavyo vya kujifunza kwa Simba na Yanga. Cha kwanza, Azam anaonesha ukubwa, mona, wa thamani ya mpira. Mona, unajua thamani ya mpira ile ndio mojawapo. Mona, yani mchezaji analidhia, klabu inalidhia. Mona, hatuhitaji tusikie za ndani ya mambo ombea ombea zia tuhitaji. Dube kaandika barua kiprofessional kabisa, unamona kabisa ni mchezaji ambaye anajitambua. Mona, na Azam wamejibu kitu ambacho alichokiandika Dube na wameelezea kila kitu. Mona, kuhusu taratibu wa Dube. Ule ni pro, ulo, ule ni ukubwa professional. Mimi ndo nataka vitu kama vile. Simba na Yanga ni vitu, yani sisi tunatakiwa vitu vile, Azam ndo atuige kwetu sisi. Lakini kwa kitu anachokifanya Azam, sio kwa Dube, kwa wachezaji wao wote ukifuatilia Azam, wanaoingia mpaka wanaotoka. Simba na Yanga tunatakiwa tujifunze. Ule ndio ukubwa kwa style ya uchezaji wetu sisi na kwa mtu kama Prince Dube. Haina atafunga mpaka atasahau jana alifunga mangapi. Atafunga mpaka atasahau. Jana alifunga magoli mangapi. Hivyo pata picha. Si ndio? Una Chama. Una Kip Dennis. Una Prince Dube. Una Saido. Una Saido. Umeona? Afuku mwanangu Pao Malijobe anapasha misuli. Sijui unanielewa, cha Sambia anapasha misuli. Kitu gani kinachokuvutia? Yaani mimi style ya Prince Dube nilikutajia cha gamba. Kuna baadhi ya wachezaji hapa Tanzania wana style ya kipekee. Nikakutajia Okwi, nikakutajia na Dube. Sijui unanielewa, nikakutajia Bernard Molson, Agustino Okra. Sijui unanielewa, nikakwambia hawa jamaa wana staili ya kipekee sana kwenye uchezaji wao. Wanavotokea pembeni. Yaani wale mawinga ambao hawataki back pass. Alafu Dube unaweza ukamtumia sehemu nyingi. Ukamtumia pembeni, yaani pande zote mbili. Na ukamtumia na kati. Sehemu zote mbili. 9 mpaka 10. Na kocha akakupa kitu kizuri. Sijui unanielewa. Kwangu mimi pata mfaa zaidi. Umeona? Kwa hiyo hata Yanga nao kuuliza, watakwambia kwetu sisi pata mfaa zaidi na watakutajia. Mona sifa zao. Kwa nini pata mfaa zaidi? Lakini kwangu mimi naona pata mfaa zaidi. Sijui unanielewa bwana Chagamba. Alafu kitu kingine tukija kwa hapo hapo Azam, kitu ambacho mimi kilichonivutia. Mona? Yaani ule utaratibu wao waliotengeneza toka Azam ipande ligi kuu. Mona mpaka leo wanauendeleza. Upi huo? Yaani mchezaji kuondoka kwa amani, mchezaji kumsajili kwa amani. Mona, sijui unanielewa. Alafu vile vile kitu alichokifanya Dube, hiki kitu kajifunza pale pale Azam. Yaani ule uprofessional wa kuandika kitu, ule kajifunza pale pale Azam. Na imani kama nikopo kwenye hivi vilabu viwili, tayari sasa hivi pashakuwa na migogoro. Simona? Alafu mimi nakwambia kitu kimoja. Una thamani ya milioni 700 Prince Dube. Yaani ninavyojua mimi Azam, wanaweza kukunjua hata milioni 700 isifike. Yaani wanaweza kukunjua hata milioni 700. Amani. Hey, wakatafuta tu amani. Dube. Si ndio hapo unapata 700? Najua mdogo wetu mbali sana hii. Najua nani Maisha. Tumeishi naye kwa amani, si ndio? Tupe kiasi fulani kafanye maisha yako.